kulia. We katika njia ya baba. Kila mtu inaamini. Wanipa nguvu kama Samson. Nikona wisdom kama Solomon. Ate nina dance kama David. Ate nikona imani kama Abraham. Shetani amejamju nikona Yesu. Ate shambi nikona nguvu. Shetani amejamju nikona Yesu. Abu shambi nikona nguvu nikona tukume. Blow, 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 blow. Oh yeah. Watu wa ipande bana kunaendaje? Hebu nisalimieni mkono juu hivi kila mtu. Ah, tuko area, si ndio? Watu wa ipande mko area? Yeah. Nisalimie hivi bana. Aya, sikiza eh. Si unaona Fahim na nani wako fresh, si ndio? Wanaweza, si ndio? Wapi kelele yao? Wapigeni makofi.